kidogo tu. Karibu. Karibu, karibu. Najua leo si kwa ikuwa yako au kwa kwenye uwanja, lakini umekuwa pale kama shabiki pia na mtetezi na pia advisor. Unasema nini tu kongole kwa timu yako? Nimefurahia leo pia moja kwa mbaya sana. Okay, first of all, tunashukuru God. Kwa hii win, ijakuwa rahisi juu hii timu pia wamejipanga. Sisi tuko tumejipanga. Unajua race ni pale juu. Kabisa. Alafu unajua hii wiki pia tumepesha nzuri. Tumewakasa team, tuka train vizuri. So hizi results pia inatokea venye tumewak na tunashukuru God. Mimi wazo langu tu mimi ila mwisho team management wale ambao wana manage na nyinyi kama wachezaji, naona maybe kuna kusikizana tena kwa sana kama 100%. Neno lako kwa mashabiki, neno lako kwa mashabiki wetu na wasikizaji. Okay, first of all, kwa mashabiki tunazambia ndio ni pressure, kuna pressure juu tuko hapo juu, so lazima tu watakupea pressure ndio tufanye nini, ndio tucheze ball. Sasa tukizinezaambia atuze pressure, sisi tutawapea results na tutashinda. Asante sana, huyu amekuwa goalkeeper wetu wa Luanda Villa, mzuri tena sana. Asante sana goalkeeper. Karibu sana, huyu ni goalkeeper wetu ambaye amechukua siku ya leo the best goalkeeper, na amejaribu kweli, amefanya kweli. Nataka nijue ni nini kizuri kutoka kwake, atatuelezea majina na kuna jiri nini. Karibu sana. Ndio nasema tu ni kujituma mwanzo. Kidogo maybe kocha wako ama management yako wamekuguza mzuri sana, naona talanta zako pia imeonyesha kwenye uwanja, naona umepanga uwanja mzuri, umepanga defense, umepanga mid, kazi imekuwa rahisi kwako. Sasa unajua management iko sawa, unajua demo na team wakizi vizuri ndio tutafanya kazi kabisa. Sasa kwanza kwa management huko, kama trainer wetu ametrain vizuri, kocha kwa sawa, management iko sawa, nikija game hapa mimi na mwanangu, hata kama tumekuwa na blend hapa na pale, unaona tupo, lazima ufanye mistake, lakini rectify na hapo. Asante sana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki na kwa timu kwa ujumla? Nataka kusema tu mashabiki wazidi kuja kuwanjani support, na sisi tuendelee kuwapea matokeo mazuri. Asante sana. Nashukuru sana, huyu amekuwa captain, huyu amekuwa goalkeeper wa Luanda Villa, the best goalkeeper. Nasema asante. Karibu mwenzangu. Unasema vipi? Poa.